Come on, let's come on.
Iko. Basi mkupeleke mla. Oya, bima hapa, bima hapa, bima hapa. Machado, yeye anaweza kutembea. Anasikia tu hivi leo. Anaenda kazi nyingine pale. Oya. Oya bana. Oya. Oi, Mwenye kunyaa shamba. Sisi ndio wafanye. Sasa umeona shamba. Chunga kuta ile kwanza ukapeleke. Sina mtu mgeni. Acha huyo atoe, acha huyo atoe. Kanini, what did I kill?
I'm going to go to the house. Kwa wone umuwe kanini.